Imagine viongozi wangu sahi wanatafuta mtu ambaye atawapa mwelekeo utakao wafanya wabakie kuwa viongozi. Na mwingine atamwambia mwenzake simama imara na usitingisike. Na mwingine atamwambia yule mwenzake sasa umemkamata mzuri rina. Wanawadanganya. Those people are lying. Fahali wawili wapiganapo nyasi huumia. Ndio hao wafahali wawili. Hawataki kuenda chini, hakuna mmoja atashuka chini amsikize mwenzake. Juzi tu nimeona klipu ingine pale, hata wengine nyasi zingine zishaanza kupewa mamlaka. Wanapewa mapanga na marungu jamani. Maana si ni viongozi wawili wanaoongozwa wanalia. Kiwapanguza machozi hawatakusahau. They will never forget. Watakutambua kama kiongozi wao. They will recognize you as their leader. Uende ukapige Mkenya mwenzako. Uende ukamumize Mkenya mwenzako. Ilhali hawa watu wakiwa pamoja wanacheka, wakitoka wanaenda kwao kwa amani, security wako nayo, lakini wewe Mkenya hakuna chochote. Lakini uko na nguvu za nini za kwenda kuua Mkenya mwenzako? Uwe leader of opposition, you are a leader. Leader of the government, you are a leader. Jamani, tunaelekea wapi? Wa Kenya, tumerogwa na nani? Kwa nini tusikae chini tujifikirie sisi wenyewe? Ndio huyu. Ndio huyu. Asiye huyu, ndio huyu. Ndio huyu. Unirigeji. Waona mtu mmoja na magari hayo yote. Au watu wafikiri wana shida nyinyi? Mkipigana huku nje, ona yale magari yao watu wanaendesha. Security wanayo na nyinyi huku mwapigana. Cheki bora magari bwana. Hapo ni nduki. Hapo ni wangu wa NASA. Hawa sio wangu kwa misagara. Eh. Hapo jamaa kuna magari yote. Hata wezi wako hapo. Amesha pita. Huyu mwamwita Zakayo, mwafikiri atashuka kweli? Na hii maisha vile amefika hivi. Hii magari yote yanasindikiza mtu mmoja. Mshakahole huku Republic of Shakahola. Pole pole taratibu bila shida. Au mnasema hadi anatoroka kwa kitu. Darolewa. Hii ndio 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 wakiti. Sasa unaona mwenzake naye ndio huyu baba bila shida. Taratibu, nyinyi mwakuna na akili huku mwapigana nyinyi kwa nyinyi. Mzee huyu hapa mwamuona, yeye enjoy life, ana pesa na zake. Nyinyi piganeni, watu huku wana enjoy maisha. Umeona mwenzenu kule amepita na magari, mwingine huyu ana stadium. Can we stop being fooled? Na tujijulie sisi wenyewe, tujihasilie sisi wenyewe. Tujitafakari na tuwe makini na maisha yetu. Tujue tupeleka generation yetu wapi. Mmeiona watoto mshaanza hata kuwafunza Ruto must go. Jamani, tunaelekea wapi wa Kenya? Tumekurogwa na nani? Yaani ni nani tu alituma mapepo zake zikaja hapo nchini Kenya? Let's sit down and reason together. Tukuje pamoja kama wazazi, tujadiliane kama ni kuhaso tu haso kivyetu vyetu na tuishi hivyo. Mlipe tax, amesema mwenyewe mlipe msilipe, lazima italipika. Ukifinywa lazima utafinyika hata kama uwezi breathe. Kwa hivyo tujiandae, maisha ni magumu, lakini tuje pamoja kwa usalama wetu haswa na watoto wetu. Sina mengi, kwa heri, tuonane baadaye.